mkoa mama kwa wingi wa viwanda hapa nchini. Naomba tujipigie makofi tafadhali. Tumeona wawekezaji wengi wakijenga viwanda. Tunaamini kwamba ni ushirikiano unaowapatia, na hii imesaidia vijana wengi mkoa wa Pwani kupata ajira, na uchumi wetu umekuwa kwa mtu mmoja mmoja na kuongezeka kwa pato la taifa. Changamoto za wafanyakazi mkoa wa Pwani. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maisha ya Mtanzania inapanda kila siku, lakini mishahara ya watumishi haiendani na hali halisi. Hii hupelekea watumishi kufanya mambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi kutokana na hali ngumu ya maisha ili wajikwamue. Rasmi, baadhi ya waajiri na mashirika binafsi kukiuka sheria, kanuni na taratibu za ajira kwa wafanyakazi. Mfano, watumishi kutopewa mikataba ya ajira, mfano kutotoa matibabu kwa wafanyakazi wake, kutowaruhusu wafanyakazi kwenda likizo kwa visingizio vya uhaba wa watumishi, kuto kuwathibitisha watumishi kwa wakati, na hata wengine kukataa kuwepo kwa vyama vya wafanyakazi maeneo ya watumishi. Oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeokota naye kuni Mheshimiwa Rais, na muda ukifika tutaota naye moto. Tunaposherekea Mei Mosi ni swala la haki na wajibu. Mheshimiwa Rais amefanya mengi, viongozi wenu wameeleza. Sema mengine yaliyo ndani ya uwezo wetu ndani ya mkoa, hatuna sababu ya kujitetea, tutayarekebisha. Nalojua tumeanza mazungumzo na wawekezaji wetu, tumewapa maelekezo, tunafuatilia watoe mikataba ya ajira, wachangie huduma katika mifuko ya jamii, na haya mambo mlioyasema hayo sio kazi wala jukumu la Dr. Samia Suluhu Hassan, ni jukumu langu na rasi wangu na timu zetu na watendaji wa serikali katika mkoa wa Pwani. Agizo langu ni dogo tu. Kila taasisi iliyoguswa, majukumu ambayo anatakiwa kusimamia katika mkoa, kama limezungumzwa hapa, linaingia katika taasisi yako, na hapa wiki moja tu mniletee, mtatatua namna gani. Kila mtu wakati wanasoma risala mlisikia, na kama ukisikia mimi na risala tampa rasi awape. Tunahitaji majibu ya changamoto za wafanyakazi. Nimewaambia, unapokuwa mfanyakazi hujipimwi mwenyewe, unapimwa na unayemhudumia. Kwa hiyo wametuambia hatufanyi vizuri katika baadhi ya maeneo ambayo tunafanya nini? Tunayasimamia. Hiyo ndio feedback tuliyoipata. Inawezekana wametumia lugha ya kistaarabu, lakini wanatuambia mnafanya vibaya, mnamwangusha Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa mimi nimewapa nafasi, nawapa wiki moja. Kama mikataba hakuna, tujue anayesimamia ni nani, kwa nini mikataba hakuna. Lakini mimi sitaki kwa nini nijieleza kwa nini hakuna. Nataka nione mikataba imekuwepo. Kwa nafasi hii, mimi kama mkuu wa mkoa nawashukuru sana wafanyakazi wa mkoa wa Pwani, mnafanya kazi nzuri. Sisi tunasifiwa, lakini kutokana na utendaji wenu nyinyi wafanyakazi. La tatu, niwaahidi changamoto zenu tutazitatua, tutapambana kuzitatua. Serikali kuu inajitahidi na sisi tutajitahidi kutatua. Na la nne la mwisho naolisema, nendeni zingatieni kauli ya Mheshimiwa Rais. Haamini katika kushindwa, na sisi katika kufanya kazi zetu, katika kutekeleza majukumu yetu, tusiamini katika kushindwa.